Nachi kivile msi waga na feel kale ka feel mkenye unakuwaga tu na uko ndani yako kujua there's somebody around ana kulove. Ushe jaribu kutrigger your mind ako ka feeling kakaenda vile unaweza baki ukiwa. Usitamani hadi kufikiria jionyewe umesha experience and experience is better than teachings. Lakini mimi nakupatia teaching jisikizia. Juu. Sini baada ya kumit ndo alinipea chance ya kumjua more. Sikudhania kumkaribisha kwa life yangu ingetan kuwa hivi. Siwezi believe this is how far you had come from na tisaini memories tulibaki nazo. Although they say the beauty lies in the eyes of the beholder, but sijui ndo mwita wa magazine you believe alikuwa the only beautiful lady nisha meet in my life. If I can remember zile time alikuwa na nisha gonna make it no matter how hard it's gonna be. It's cool kuwa tunameka kinisha I'm still gonna be hers. See even if what on the lights dim bado see it with a shine. See it yadi wa take the wheel bado see it with a rider. See for real ile feeling ilikuwa ni ya for real. Nakumbuka tiki make promises we'll be for each other for a lifetime. To spend the late and a later ku hang out the whole day. So even remember the day nilijipata niki confess kusema how good she was and I liked her more than she thought. I remember kinisha she was very ready to love anyone, but I made her too crazy to assume the fact that she loved me. See, all she wanted was a man to come through to make her life, to make her believe more in herself. I think I hit the spot after nilishia life yangu na yaya. But no money at this yadi baada ya siku wa tunakompiti kula mangua ina kuspend time pamoja tukiwa high. Tukipia na gapira kupia pressure who's the best smoker than the other. She believed she was sick without me. Si ule day malikuwa natural design she never asked for anything. Even if I asked kile alitaka all I would get was baby I need nothing from you. All I need is your love. Although I hang out, sema if a woman requests nothing from you, that means she needs everything from you. Si mi sikupuuza, I gave her all my best. Si I even went her father na kumu introduce to my family and friends. Nikidhania was the lucky guy kuwa na yeye. Nilizi feel conquer marifu kini chacha vile na kuoga. Vile niliangukia na the way I made it, kumbe sikujua time inaweza come na nilose everything. Precisely alifanya life yangu ikakuwa enjoyful even after kuwa na awkward moments. So bado I had joy to have her call as mine. But basically sikujua vindu vichenjanga na aliyeitwa shemeji angetana kankuwa ni bei mbele ya macho yako. Si nilikuwa sure vile nili participate in everything nilimrudisha actually nilichange nikachange hadi vako zangu. After alinisho sometime we don't have to wait for change to change us cause itakuwa ni iron. Nilidhani ata appreciate but it seems I was wrong. Although bado kuhati yangu feeling yako bado iko lakini nyewe I'm tired of feeling this. I just pray you remember me. Even if itakuwa ni kwa good times peke yake, I won't matter. Mausianza hapo. Nchikivile msi waga na feel kale ka feeling kenye unakuwaga tu na uko ndani yako kujua there's somebody around ana kulove.